Hem naomba unisikilize mjomba. Huyu mtu ambaye umemfukuza na kumpiga, mimi ndo niliyemleta. Kwa hiyo mjomba, unamleta mtu nyumbani kwangu, anakuja, mimi nakuja na mfuma, yani wewe ndo umemleta afu mimi ukuniambia. Yani mjomba, wewe Nono na Abduli mnashirikiana. Sasa wewe ni ushirikishe vipi? Na kuita mara ngapi na kukuambia nataka tuonane tukae tuyajenge. Unaingia huko na tokezea huko. Haya. Na siku zote mwanamke akiwa mjamzito inabidi uwe naye karibu. Wewe upate muda kukaa na mke wako. Haya, kliniki umemwambia anatakiwa apate mapumziko, asifanye kazi ngumu. Haya, wewe badala kumsaidia, hamna ni vijiwe tu. Haya, nimeamua mimi kujitolea ni utafute kijana kumsaidia mke wako hapo. Umekuja umempiga ameondoka. Na sasa hivi watu watembea wamekufa. Magonjwa kibao. Unamguza mtoto wa watu ananyoka. Simada. Ah, mjomba umezingua. Mjomba umezingua. Yaani wewe mtu kumleta hapa kwa nini usiniambie? Yaani una maana gani? Yaani kwamba unashirikiana na mademu? Yaani bado ushirikiana na mwanaume mwenzio unashirikiana na demu? Mjomba, mbona mambo ya kike mjomba? Kwa nini usingeniambia mimi? Na kupata wapi? Hapa yenyewe kukukuta nimekuotea otea tu. Haina noma mjomba, haina noma mjomba. Ah. Wewe mjomba. Yaani mimi nakuja kwako alafu wewe unaondoka. Sidharau hizi. Eh? Yaani najua unakuwa unavuta bangi. Ila unachochanganyia. Alafu wewe mpumbavu, mimi muuni zaidi yako. Mimi nimewahi kufuzwa kwenye nyumba za kupanga hizi. Watu waoni moshi tu. Nakula vitu vyangu. Nikinyonga phantom na nyonga phantom kweli. Hivi vifamba unavutavuta vifamba huya kutusumbua sisi. Wewe tulikuwa na vuta bangi, jicho linakutoka namna hii ukiangalia hivi. Watu walikuwa katili kwenda hata toilet hapa. Na kikaa hivi mtu apite anaona kabisa mdogo wote namrukia. Na kipindi hiko muuni na sina kazi ya maana ninayofanya. Mimi kazi zangu kisha vuta bangi na vunja vunja mawe tu ninakaa na vunja mawe na vunja mawe. Basi. Nitaweza vibangi bangi wewe sasa. Ya paipo. Dada Samani, naomba nikuulize kitu. Hivi mwenye nyumba yupo? Mwana sijamuona muda sana. Amesafiri. Mbona ameondoka bila kutuaga? Ni dharura. Okay, na arudi lini? Sijui. Asante. Mjomba kazi ngua. Wa. Mbona mjomba nyingi? Mjomba nini? Mjomba kazi ngua kichangu. Yaani mjomba kunishawishi mimi mwanangu nikae nyumbani mimi nipike mwanangu. Wa, kaza basi babu. Mbona lialia hivyo tena mwanangu? Kama namna gani vipi? Yaani ukibaki nyumbani kuosha vyombo, ukibaki nyumbani kupika, yaani una utofauti na mama ntilie. Usikubali. Yaani mimi nikae nyumbani nipike, hapo ndio mwangu atulie na mwana. Anaishi kama vita. Hapo baada mama wangu nimemkuta na leo na bwana mwingine ndani hapo wangu na mwingine mkukuta kwa mjomba na kwa upande wa dawa damu. Ana mbona katili tena na mbona unasingua? Mimi nasingua mwanangu. Ah, taratibu ya saa. Sasa tunachokuuliza ni nini sasa? Yaani hapo cha msingi wa mwanangu inatakiwa upambanie, usikubali hata kidogo mwanangu kabaki nyumbani kuosha vyombo wala kupika. Kwanza ukiosha vyombo yaani una tofauti na usigeli. Au una tofauti na mama ntilie. Una tofauti wote na chura. Tabakia ndevu hizo mwanangu kama wewe. Usije ukakubali hata kidogo mwanangu fanya hizo kazi za kike. Eh? Wewe mwanetu vipi mwanangu? Utakuja kupigia miruzi.
Chado. Ukijifanya msela msela, naleta usela tu. Ukinishikia panga nimejipanga mimi mwenyewe. Ukinita ushamba na bananga mimi mwenyewe. Nafikiri na umbea sio kwenu. Sasa babu nini wewe unazungumzia viga wangu? Wewe unasingua kichango. Wa matatizo huko ni wako nono. Nini sasa blaza sasa angalia sasa. Wale wao kaanguka huko na ndoo kichwani unajua. Nono kaanguka huko kwa beba maji huko bombani. Nishwe kuelewa sijui vipi yani. Sasa mimi ningekuja hapa sina uhakika. Wapi kaanguka? Alikuwa bombani huko watu wamempeleka zahanati sasa hivi. Una uhakika wewe? Hapa nyuma unajua una uchilesha, unajua mimi nakufuata wewe. Okay. Nini sasa? Wao bichi woyoa. Dokta, kiongo anaendeleaje? Pole sana kaka. Wewe si ndio ile school kuja na mke wako nikakupa maelekezo kwamba mke wako kwa sasa anahitaji baby rest. Ndio mimi dokta. Sasa kwa nini hujafuata maelekezo? Nilifuata mbona? Nilifuata. Sasa kwa nini umemruhusu afanye kazi za nyumbani? Sasa mke wako ameletwa hapa na imesemekana kwamba ameangukia tumbo. Kwa hiyo amepoteza ujauzito na yeye mwenyewe pia amepoteza maisha. Kwa nini mmeshindwa kumsaidia sasa daktari? Kwa nini mbona? Sema sana daktari. Kwa nini mimi? Kwa nini yeye? Kwa nini yeye mmeshindwa? Kwangu amepotea. Alafu msimu wa sikukuu unakaribia. Nimejitahidi sana kumtunza kuku wangu. Ila imeshindikana. Nimejaribu kumsahau. Ila imeshindikana. Na najaribu sana kutokumwaza. Ila inashindikana. Maana nikilala namuota yeye. Pia nikiamka wanamwaza sana. Hivyo nataka unitafutie kuku wangu. Kuku wako? Kuku gani? Mbona sikuelewi? Usijali utanielewa. Ila nimekuita nahitaji wewe ndio unisaidie
Nimekubali kubaki na wewe ila ukiacha uhuru wako. Ukifanya vitu ambavyo mimi napenda sana. Sipendi the way unakukua kama mbaka. Napenda wewe katika njia nzuri na mara mama upo na wewe. So shwal, kula changamoto Upata shibe mazabe, paka niibe nikabe Nikabe Upata shibe mazabe Mazabe